Habari ya wazee. Sasa hii imekuja. Lazima nirudie tena. Sawa sawa. Habari ya vijana. Vijana wewe. Vijana wewe. Wazee wewe. Watu wana njaa. Tunasema tofauti tofauti. Kenya hii kwa saa hizi from 2022 ambayo tulitoka kwa election, tunajua kwamba ilitangazwa kwamba Ruto ndiye alikuwa mshindi, si ndio kweli? Ikaenda kotini wakasema ni yeye ndiye ameshinda. Ruto mwenyewe alisema hasla watakuwa wanafanya nini? Watafaidika. At the bottom up, bottom up. Unajua kuna lengo ambayo unaweza toa na kumbe ni hadithi. Sababu ukisema bottom up sani, bottom down. Sababu gani niseme bottom down? Sasa hii ukiangalia kwa wafanyabiashara, small industries, wale ambao wanapika chapati, wale wanatengeneza chai, vibanda zao zinabomolewa, si ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli. Sasa hii ukiangalia vijana ambao walihaidiwa kwamba watakuwa bottom up, sasa hii wamekuwa chini. Waliona kwa gazeti na nikasikia na sikio, nikaona na macho, ati vijana kwa ambao wajamaliza lakini miaka yao inafanya nini, inasonga, wana kazi, hawana mbele, hawana nini. Kitambulisho sana 1000, kijana atatoa pesa 2000 wapi? Uko na vijana wawili na ujue ukitoa hiyo 2000 kuna ile ya nyuma nyuma, ama ni uongo? Weka 3000. Wazazi wanatoa 3000 wapi? Shule iko, watoto wanaenda shule. Kuna wale ambao wamemaliza mtihani. 3000, 2000 unatafuta kitambulisho. Does it make sense kwamba hii bottom up ya serikali inatusaidia? Sisi kama wazazi ndio tunaumia. Tunaumia lot. Tunaambia Mr. President Samuel Arap nini Ruto. Tunamwambia kama hii message inaweza kumfikizia. Ulisema kwamba bottom up. Mr. President, bottom up wanaumia saa hii. Ngeta iko zaidi. Unapigwa ngeta zaidi. Na si ati unapigwa ngeta sababu ati wewe umekosa nini? Ni tumbo. Tumbo ndio kitu muhimu. Nani anaweza kaa siku mbili bila kukula? Aniambie. Mr. President, unamuka asubuhi, unatengenezewa chai unakunywa. Kuna mwingine hata hajawahi kuona chai ya maziwa inakaa namna gani? Ni strong tea from tarehe 1 mpaka 30th. Naitwa Duvia. Mr. President, economy ya Kenya, kama vijana wana kazi, economy cannot grow. Because vijana ndio wanafanya kazi. Wazee wanaenda nyumbani. Hebu jaribu peana vijana kazi na ni wazee ndio wanachoka. Lakini haimaanishi kwamba wazee lazima wakae njaa. Vijana ndio inafaa walize wazee. Kuna mzee hapa. Kuna mzee mmoja niliona hapa. Wewe mzee yuko wapi? Mimi bado ni kijana. Nitaona mzee hapa, mzee kuja. Kuja tu. Kuja tu mzee, kuja. Sio kwa ubaya. Okay, unasikia huyo ni sida, angalia kamera. Angalia kamera. Hebu muangalia huyo mzee. Yeye na mimi. Are we age mate? Tukiangalia huyo ni mzee. Lakini sasa hivi tukienda kazi, nani atatangulia kuumia zaidi kuliko mwenzake? Ni huyo mzee afanye nini? Akule na angaliwe. Mr. President, tafadhali, economy ya Kenya inaenda kombo. Mali wewe huko, angalia tunaongea. Hatutaki kusikia kwamba Mr. President Ruto akienda kila mali anasema alipata hiyo nyumba iko mbaya. Kama nyumba iko mbaya, tengeneza hiyo nyumba. Ukichukua, ukikodesha shamba, upate shamba iko mbaya. Tengeneza hiyo shamba ndio mavuno iweze kutoa.
uweze kutoa. Lakini mambo ya kusema kwamba atulipata serikali ambayo ilipita iliyopita ati ndiye aliharibu, tengeneza mali aliharibu. Yes, we are as a Kenyans, we are suffering. Atuoli, Mr. Atuoli, Francis Atuoli, I know you kabisa mpaka mali ambapo ulikuwa huko Kikomba, sijui kama uliama, sijui kama uliama huko, Mr. Atuoli. For today, na tunaona kwamba wabu CS PS, lakini ufanyakazi kama sisi, ufanyakazi wa chini, hakuna hata shilingi 10. At 1.5% lazima housing levy lazima ikatwe. How am I going to feel in my house? How am I going to feel nikipokea ile kidogo ambayo nimepatiwa? Tunasemanga ile ambayo umepatiwa chukua na nini, inatararika. Mr. Francis Atuoli, wakati wa Uhuru Kenyatta ulikuwa unaongea na Uhuru na ufanyakazi wanaongezwa hata kama shilingi 10, hata kama 15%. Kwa nini kwa hii serikali uwezi tetea wananchi? Sasa hii kwa wewe ni mbunge, Atuoli, wewe ni mbunge, wewe ni PA, Atuoli, please kaa kwa ofisi yako. Atuoli, hata askari Kenya hii ndio anafanya kazi ngumu, lakini hatutaki maandamano sababu tuliona hii Kenya sasa hii niko na 52 years. Now niko na 52 years. Niko karibu kuenda retirement. Na hii retirement ninaenda jamii, ulikuwa unatetea watu. Na sasa hii Atuoli umenyamaza. Kwa nini umenyamaza? Umewekwa kwa mfuko. Na sasa kama umewekwa kwa mfuko, tunakuangalia. Lazima Atuoli lazima ukuje nyumbani. Na tutakueleza kwa nini ulituacha Atuoli. Please Mr. Francis Atuoli, kwa hisani yako tunaumia. Mr. Atuoli, tunakuomba ufanya kazi wanaumia. Na kama unaona kwamba huwezi kutetea ufanya kazi, please just quit. Yeah, just quit. Hey. Haya, asanteni sana kwa majina. Mimi naitwa Muga, natoka